leaders here locally, they're supposed to manage their emotions. That's what I'm trying to do. I am trying to request them. Yes. Lazima wa control emotions zao. Indimi zao lazima wachunge. Kwa sababu they have families. They have mothers, they have brothers, they have sisters. They're supposed to tolerate each other. Because a time will come and then that table will turn upside down. Because wengi walikuwa kwa serikali na sasa wako nje. So hii kitu inaitwa power, ni temporary. So lazima tuchunge na tutumikie wananchi vilivyo. Na tuwe ni watu ambayo wanavumiliana kama viongozi. 10.8 billion inatumika katika hali ya usafiri, both domestic and foreign trips. Na hiyo 18.8 billion wametumia kwa muda ya mwezi 9 peke yake hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. This means that we have a problem with spending, not revenue. So hata ukiangalia hata counties, shughuli zote inakuwa ni shughuli ya kusafiri nje ya hii county na counties zingine. Nationally pia ni hivyo hivyo. So what we are requesting our member of parliament, the parliamentarians that we have, the elected ones who are there, especially something to do with revenue, especially the bills that is there before them, waangalie kwa makini. Because kila wakati watu wanalomu rais, lakini ma representative ya watu ambayo wako katika bunge ndio shida. Kwa sababu hizo maneno ya kuongeza revenue na nini, hawa ndio wanahusika. Kazi ya rais ni kuweka tu kidole. So lazima wamekinike na wajue ya kwamba wananchi wanawaangalia kwa njia ya karibu.